Na mwisho kabisa ni hii maneno tumesikia speaker amesema ya BBI ambayo inakuja. Sheria ya Kenya, the 2010 constitution is our law. Ni sheria yetu sisi zote, si ya mtu mmoja. Hiyo sheria tukitaka kubadilisha, tutaamua kama wa Kenya. Kama kuna mahali hiyo sheria ni mbaya, tutabadilisha. Hiyo sheria sio ya mtu mmoja. Hiyo sheria sio ya watu wawili. Kwa hivyo wakati mnatuambia jinsi ya kutengeneza BBI, ongeleza sisi vizuri. Bana lazimisha sisi. Nilikuwa nasikia mwingine anatuambia ati ni kama queen. Utameza upende usipende. Ukiongea hivyo, my friend, hiyo document utararua. Ukiongea hivyo. You know, we are Kenyans. Sisi ni wa Kenya pia. Na uwezi lazimisha sisi tukule kitu yenye hatutaki. Sheria, katiba ya Kenya ni katiba ya Kenya. It is a Kenyan constitution. It is not a one man constitution. Sio katiba ya mtu, ni katiba ya wa Kenya. Kwa hivyo, tutaangalia. Na kama iongelelei mambo masla ya raia, kama iongelelei mashamba ya watu ambao walinyanganywa, kama iongelelei equality in Kenya, kama iongelelei maslahi ya vijana kwa kazi, kama iongelelei mambo ya wheelbarrows na mkokoteni, my friend, hiyo kitu tutaitupa kwa shimo ya jehena, ya ile shetani alitupwa. Kwa hivyo ni heri, kama hamujaweka maslahi ya vijana, nendeni mrudi mtengeneze tena. Kama hamujaweka mambo ya wamama, rudisha hiyo kitu muende mtengeneze vizuri sana. Kama ni kitu ya kuleta ati uongozi, ati yo prime minister, sisi hatukuli prime minister. Watu wanakufa na njaa na unatuletea mambo ya prime minister. Sisi hatukuli deputy prime minister. Kwanza president za hii, kiti ya president iko na shida? Haina shida. Na kuambia serikali wana kasirika sana. Na wana ambia sisi ati ngojeni 2022 mufanye siasa. Wezi ambia pastor ati wewe ngoja Jumapili uombe. Mtu akitaka kuombea wa saa hii, utakataza pasta aende aombe. Polisi, uwezi ambia polisi atingoja mande uende ushike mhalifu. Mhalifu akifanya uhalifu usiku, anakamatwa usiku. Kwa hivyo uwezi ambia mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa 24/7, 365 days. So uwezi nipangia program, mimi sikuwangi na program ya kufanya siasa, nafanya hata usiku nikilala, nawaza siasa. Nikiamuka, nawaza siasa. Nikienda kanisa, siasa. Nikienda mazishi, siasa. Nikikuja mashujaa, siasa. Wala fungia mimi. Asanteni sana, Mungu awabariki.